Sisi kama wakazi wa Trans Nzoia, we must be alive to what's happening at the national level. National level, kumekuwa na mabadiliko katika the presidency. Tuko na new deputy president, His Excellency Professor Kindiki. Professor Kindiki was born in 1972, is my age mate. The president of Kenya was born around 1966. Hiyo biashara inapangwa vizuri. That's called succession management. Huyu wa 1966 akitoka, anakuwa inherited na wa 1972. Sindio? Ama jimu nafikiri kifika 2032, Ruto ataweka mkono kwa nani? Ataweka mkono to his brother and friend, vila alisema. Kindiki, sindio? Sasa kule kwetu waluya wetu wako wawili huko, they were born kitambo. Kwa succession matrix, they are not there. Hiyo tu ndio kweli wa Mwenyezi Mungu. They are not there. Ena Luhya ambaye anaweka hope zake kwa Wetangula na kwa Mudavadi, hiyo umepiga miss. They are not there. Na sisi tumesema lazima tujipange. Ama nini watu wetu? Lazima tujipange kama jamii namba mbili Kenya in terms of population. We will no longer be classified as others. Hiyo mimi nimefanya mkutano na mwenyewe, myself, I've held a meeting na nimesema Mluya kuwa among others imeisha. When we discuss matters of 2027 and 2032, we shall be on that table. Wengine watakuja kutafuta kwamba Waluya wako na kura kiasi fulani, tunaongea na nani huko, tunaweka kura zetu pamoja. Ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu? Mambo ya migawanyiko, mambo ya kutupanga sisi, mambo ya umaskini, tumesema? Tumesema? Tumesema tawe.